anamwekea Bwalia. Toto wa nyumbani huku Zambia. Anapenyeza pasi kumtafuta Hassan Dilunga actually. Dilunga meiba mali ile. Hassan Dilunga! Hassan Dilunga HD anafunga bao HD anashangilia na legend Johnny Raphael Boko. Goalkeeper Charles Kalumba anashangaa nini kimetokea hapa Lusaka Zambia. Wanakwenda kujadiliana bila shaka. Kiungo Hassan Dilunga anatajwa kumalizana na JKT Tanzania, taarifa iliyowashangaza viongozi wa Simba ambao walikuwa na mipango naye kuelekea msimu ujao. Taarifa kutoka ndani ya Simba ni kuwa uongozi ulipewa jina la Hassan Dilunga na kocha Robertinho kama sehemu ya wachezaji watakaosajiliwa kwenye dirisha hili. Hii ni baada ya kumaliza matibabu yake na kuanza kufanya mazoezi na timu. Simba walipendekeza Hassan Dilunga apokee milioni 2 kila mwezi wakati anasubiri dirisha hili la usajili kufunguliwa. Hassan Dilunga alijiunga Simba akitokea katika klabu ya Mtibwa. Mimi ni kiungo mshambuliaji midfield Kisheti Master Mioto Mitatu Sebastian Jide. Hii ni Machupa TV, endelea kuifuatilia kwa ajili ya updates mbalimbali.